ilikopofeki jezi ama vipi? Ndivyo vipi? Bwana kameramani hebu muulika. 2019 nafua, nafanyaje, nasugua, haikutoka kama ilivyotoka yeye. Si ndio? Eh? Hii imekwanguliwa, tukubali. Na MC pale alisema wote tulikuwepo, eh? Au kusikia? Leteni hapa tunakwangua. Wembe huko pale wanakwangua. Sio mbaya. Hakuna ubaya. Bwana, duniani kote mpira tunaangalia bwana. Mimi ni huu. Sawa, tuna jezi kebao, tuna chivaloti nayo chivaloti. Kampuni ile, si ndio? Tumebaki team viewer sasa. Eh? Na team viewer sasa hivi. Eh, na nayo chivaloti. Nikiona namna gani naiweka ndani kama sandukuni, nitachukua ile nyingine nitavaa. Unawashauri nini sasa mashabiki wa Simba ambao bado wana jezi ambazo za mdhamini waliopita? Wasifanye hivyo vibaya. Bwana umesikia maoni yake? Maoni yake si mabaya, maoni yake ni mazuri, lakini unajua Simba sasa hivi tumeingia mkataba na mtu mwingine. Jamaa tayari mkataba wake tayari tumeshamaliza. Hii jezi hata kama mtu kakwangua ni kwake mwenyewe. Unajua mtu katoa hela yake mwenyewe, kaona jezi yake mwenyewe. Kwenye jezi mtu anaamua chote anaweza kufanya mwenyewe. Sababu mdhamini mwingine na maana watu wanaambia sehemu nyingine. Kumalizia kwenye Simba Day sasa, mnaenda kusema mnaenda kufundisha tena, nyinyi hamuigi. Unahisi Yanga tarehe 6 wanafanya jambo la kitoto? Ah, kinachotakiwa wao Yanga fan wajipange. Sababu wanaanza wao, unajua wanaanza wao, wajipange, wafanye vitu vizuri. Wafanye vitu vizuri na sisi tayari ndio sisi hapa. Na imani kama watakosea wao, mnyama anaga kazi mbovu siku zote. Mnyama ndo baba wa matamasha yetu unaojua wewe. Na tarehe 8 watu watakimbia vitu vizuri. Timu nzuri, timu bora safari hii, timu ambayo inachukua vikombe vyote unavyojua wewe kutetea. Vyote kwa wananchi wenyewe wameshusha ziki bwana. Ah, ndio kasema mzee tu. Mzee Dani, mzee dalali kaongea pale. Unaelewa? Simba anaenda kuchukua ngao, anaenda kuchukua FA, anaenda kuchukua ligi na mjomba anakuambiaje? Kimataifa, nusu finali, aweza finali. Tupo hapa, nitafuta finali Simba hii. Nusu finali, aweza finali. Tutaniambia kimataifa. Simba na finali. Bwana kushukuru sana. Timu yangu timu bora safari hii. Yaani Mo anauliza kwamba kina Kiombo anaenda nao kucheza finali. Mo katotea watu bora. Mo katotea watu wazuri, nakwambia safari hii. Utaniambia, nakwambia. Usajili mzuri wa Simba Sports. Bwana kushukuru sana. Asante sana. Kaona jezi ya Yanga ina bismini hapa, sanamu kashika bunduki. Sio mbali, alisema jana alianguka pale kaiona ile jezi. Sasa tarehe 13 na hisi wataanguka sana. Kwa sababu sipo kuna jezi zile zenye bunduki, wanaogopa bunduki hawa, na sisi bunduki tunameka kwenye jezi. Kazi wanayo. Mwambie Shanzu 13. Anguka. Na namshauri mzee dalali alisema atakwenda tarehe 13. Namshauri kwa uzee ule asiende. Anaweza akafa. Bunduki zitakuwa nyingi pale. Kinazizikia. Hatari sana sisi. Na Kambole. Hatari, hatari. Sisi wana goli moja, anasema alikotoka. Kambole ana goli moja, akacheza wapi? South Africa huko kazi za chief. Naomba nikuulize, Mikisoni katoka South Africa alikuwa na goli ngapi? Ana goli chache. Goli chache, eh? Kaja hapa akafanya nini? Kufanya makubwa. Makubwa, eh? Tumsubiri Kambole. Muona Kambole na Mikisoni.